hapa wanaita reflection pool. Kama unakumbuka Martin Luther King Jr. kata natoa hotuba yake katika eneo hili, watu walikuwa wamezunguka ili eneo, wamezunguka kule mpaka kule unaona lile jengo lile nyuma yangu wamefika, watu walikuwa kwa mamilioni na mamilioni ya watu. Sasa wenyeji wanasema reflection pool hii, unaposimama hapa unatakiwa unafanya tafakari na tafakuri ndani ya moyo wako. Umetoka wapi? Unaenda wapi? Ndio wanasema reflection pool, yani ni kama ka kidimbwi cha tafakari na tafakuri. Kwa hiyo hapa ndiko alipotoa ile hotuba yake, nina ndoto kwamba I have a dream. Kwa alikuwa amesimama kule, unaona kule kamjengo kule kwa mbali, ndio alikuwa anasema I have a dream. Kwa hiyo mambo nakuja hapa naona mambo haya kwa kweli, namshukuru sana Mwenyezi Mungu jalia ambaye amenipa nafasi kusogea hapa. Kujionea Amerikani ni taifa kubwa sana. Taifa kubwa sana, mambo yao wanayaweka vizuri, taratibu wao, kumbukumbu, historia, wanaweka mambo yao vizuri. Kwa hiyo hapa ndipo Martin Luther King Jr. alitoa hotuba yake ya jwaa kwamba I have a dream. Hii ndio reflection pool. Wenyeji hapa wanaita reflection pool. Naona mambo mazuri kama haya. Langu jina ni Joramu Nkumbi, wabadu wakatabahu fakir, na yuka huku nikiweseka kibanda wazimu. Mwenyezi Mungu jalia, na kushukuru umenipa nafasi ya kuja kuangalia mambo haya, na kama ambavyo ulimsaidia Martin akawa chembe chembe ya mabadiliko ya ulimwengu, Mwenyezi Mungu nijalie nikapate kuelewa mzigo huo ambao Martin alikuwa nao, akasaidia mataifa mbalimbali ya ulimwengu. Paka leo tunaona nimepanda, leo nimepanda treni, na nimepanda treni nilikuwa nimekaa, ama sivyo ingekuwa ngumu sana kukaa, lakini kwa sababu ya watu kama kina Martin Luther King Jr. na kina Rosa Park ndio wamepambana paka leo nimeweza hata na mimi kukaa katika train, pasina kuwa na mushkili yoyote. Kwa hiyo kwa kweli watu wamefanya kazi kubwa sana, na namshukuru sana Mwenyezi Mungu jalia kwa kunipa nafasi ya kufika hapa na kujionea mambo haya. Kwa hiyo nasimama katika uwanja huu wa historia. Langu jina ni Joramu Nkumbi, wabadu wakatabahu fakir, na yuka huku nikiweseka kiwendo wazimu. Naam.